Sisi tunamuuliza tu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awache kusponsor aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Baba ameumia sana na tunafikiri hii kiti itasaidia ye aendelee kupumzika na afanye kazi kwa nchi ya Afrika. So we are aware kuna watu wanamdanganya aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya, kwa hiyo kitu ya AU itasimama. Ata watasimamisha ye. Tunajua Uhuru Kenyatta ajepona tangu tumshinde 2022. Tunamuuliza kwa heshima vile Kenya yote imekubali kwa baba Raila Odinga akuwe mwenyekiti wa AU. Sasa yeye mwenyewe sasa awache kutumia vigaragosi kama aliyekuwa rais wa Tanzania. Ndio Kenya to present one candidate East Africa tuweze kuchukua hiyo kiti ndio tuende mbele. Na sasa unajua baba anapojitayarisha sasa kuomba hiyo kiti, hiyo kiti haitaombwa na chama cha ODM ama Azimio, itaombwa na serikali. So ni mambo matatu tu wafanye. Tunataka tu aombe msamaha wa Kenya kwa sababu wakati kulikuwa na maandamano wa Kenya wengi waliumia na biashara ziliangamia. Ya pili aweke loyalty kwa serikali ya Rais William Ruto. Kwa sababu kupata hiyo kiti itabidi serikali ndio italobby. The government will use its own resources kumuombea hiyo kiti katika inji za mbalimbali apate kiti ya AU. Na ya tatu sasa unajua wale watu wa Azimio na wale wengine waache kupiga serikali vita. Sasa tunataka tu wote tuweke kampeni ya kusaidia baba akuwe AU chairman. Najua the reason most of the, na nimeona ODM wameitisha what you call crisis meeting, ni kwa sababu watu wengi kwa ODM walikuwa wameshika koti ama shati ya baba ndio wakuwa political relevant. I know in 2027 we will attend so many political funerals of people who have depended on Tinga doing politics. Na tunawapea risala za rambirambi za kisiasa mapema. Kwa sababu baba anapoenda kuretire kwa siasa, watu wengi wataangamia kisiasa. So we want to appeal that going into the future, wale aliyekuwa rais awache, najua amesikia uchungu kwa sababu baba amemwacha. Kwa sababu ya alikuwa anajaribu kutingiza serikali kupitia mambo mbalimbali.